Mna laana. Na kesho mtajaomba mtoto wa kike panguwe mbwa ambaye hakuna akili. Hiyo kazi ya kuajiriwa ni ujinga tu. Eh? Tupigeni mabomu. Kill us please. Kill. Ni msiende mbali. Usiende mbali. Usabaya huyu anaharibu. Anaharibu hizi siasa huyu. Hivi ni haki gani hii? Mtu anatakiwa kufukuzwa. Tena watu kwenye ofisi yao. Nendeni. Nendeni basi. Nendeni. Nendeni. Oh! Oh! Sikiliza. Sikiliza.